kubaki Jubilee. Kwa sababu Jubilee ilizabatika, wamebaki watu 25. Hiyo ni jama ya kupidua jina ya Raila na ODM, kuwasafisha na kuwapatia jina mpya ati ya Azimio. Wakifikiria tu wa Kenya ni wajinga. Yule Raila Odinga tunamjua na tunamfahamu, ambaye alipidua serikali ya Rais Moi, watu wakakufa 1982. Yule ambaye alizumbua mzee wetu hapa Mwai Kibaki akashindwa kufanya kazi. Yule ambaye amezumbua Uhuru Kenyatta. Yule ambaye amekuja Jubilee ikasabaratika, kazi ya Jubilee ikasimama. Yule Raila ni yule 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 tu, na hata wakiita yeye Azimio tunajua ni yeye. Ile ODM ile imesumbua Kenya ni ile ile. Na hata ikipatishwa iitwe Azimio ni ile ile. Uchaguzi mwaka ujao ambaye umebaki masaa 14 ni kati ya UDA na Raila Odinga akijibadika jina ya Azimio. Na katika hapa Nyeri na katika Mlima Kenya, sisi tunajua pahali tunapiga kura. Na sisi tunapiga kura kwa UDA, kwa William Samoe Arap Ruto. Na tungetaka kumwambia watu wetu wale wanadanganywa ati waende independent, ati waende Azimio, kama hawatakuwa kwa UDA hapa kwa mlima watazama. Wewe ukitaka kuchaguliwa uingie pahali wananchi iko. Na kwa hivyo sisi tungetaka kumwambia hao watu ya Azimio wapange maneno yao, wapange Raila rangi, hata ukipaga punda rangi ya zebra hawezi kuwa zebra. Masaa ya kupiga duru ikifika itapiga kipum, itapiga kipunda. Na tunajua hii watu ile mpango wako nayo pale bunge. Na pale bunge